Jeshi la Iran limetoa onyo kali. Msemaji wa jeshi la nchi hiyo Abu Fazil Shekalchi ameiambia televisheni ya taifa kuwa kuanzia sasa hoteli yoyote itakayohifadhi wanajeshi wa Marekani itachukuliwa kama kambi ya kijeshi na itakuwa shabaha halali ya mashambulizi ya taifa hilo. Iran inasisitiza kuwa haitakaa kimya iwapo itashambuliwa na nchi yoyote. Kauli hii inakuja wakati kukiwa na ripoti kuwa Israel imefanikiwa kupiga kituo kikuu cha Iran cha usambazaji wa makombora ya kisasa ya majini. Pigo hili ambalo Israel linaliita pigo kubwa kwa uwezo wa kijeshi wa Tehran, kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, kituo hicho kilikuwa muhimu kwa uwezo wa kijeshi wa Iran, hasa wa kimakombora. Wakati hayo yakijiri, ndani ya Israel hali ni tete. Mkuu wa majeshi wa nchi hiyo Luteni Jenerali Eyal Zamir amewasilisha ripoti ya dharura mbele ya Baraza la Usalama, akionya kuwa jeshi la ulinzi wa Israel IDF linaweza kuanguka iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa. Jenerali Zamir amesema jeshi limechoka na linakabiliwa na upungufu mkubwa wa wanajeshi wapatao 12,000 tangu kuanza kwa vita vya Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023. Mzozo huu unachochewa zaidi na mvutano wa kisiasa nchini Israel, ambapo jamii ya Wayahudi wenye msimamo mkali, yani ultra orthodox, wamegoma kujiunga na jeshi licha ya uamuzi wa mahakama kuu kuwataka wafanye hivyo. Wakati Iran ikionyesha misuli yake nje, Israel inapambana na dhoruba ya ndani inayotishia utayari wake wa kijeshi katika siku za usoni. Je, onyo hili la Iran litazifanya hoteli za Mashariki ya Kati kuwa uwanja mpya wa kivita? Au je, serikali ya Benjamin Netanyahu litafanikiwa kuziba nyufa ndani ya jeshi lake kabla halijaporomoka? Haya ni maswali ambayo wataalamu wa usalama wanajiuliza, huku kanda ya Mashariki ya Kati ikisubiri hatua itakayofuata. Al Bashir TV, dunia na Afrika kwa lugha yetu.